millionaire, c'est ma charo millionaire. Charo millionaire, c'est ma charo millionaire. Charo millionaire, c'est ma charo millionaire. Charo millionaire, c'est ma charo millionaire. Kama mademu mininao zaidi yao. Kama magali mininao zaidi ya mia. Kama mapesa mininao nakimbia. Unaponiona kila mtu ananyenyekea. Charo millionaire, c'est ma charo millionaire. Charo millionaire, c'est ma charo millionaire. Charo millionaire, c'est ma charo millionaire, man. Hapo hapo mwenye apini langu. Fanya hivi. Sikia beat hiyo. Chapombe, kila siku minalewa, nina kesha ba. Chapombe, man. Chapombe, kila siku minalewa, nina kesha ba. Chapombe, man. Na amka asubuhi, na kuenda zangu town, kwenye mishe mishe. Chapombe, man. Na pita kazini, na kuenda mtaani, watoto wanani ita. Chapombe, man. Na pita mtaani. Pita kazini, watoto wanani ita. Chapombe, baby. Na kuenda kazini, nje ya muda, bosi alalamika. Chapombe, man, chapombe, man. Sibungi minakaa, bonga moja moja kujenga afya. Chapombe. Sana, hiyo pini la ukweli. Wasema? Na bonke la pini. Lipi, onye kutubulea, man. Nasema, jajua. Iyo mi banki tunayo butani stimu za kulatuka. Kama siyo fani yako kwa kweli utaumbuka. Pena? Sikila, shalo, hizi nyimbo sa kwenye nitu Tanzania hii? Hili chafabali, man. Hilo banki la pini hilo watu alikubali kina matrafe ama pegedia. Sikila, mbongi lanchana. Umesha agiza mda hote msosi, paka sewa umezingua. Atuwezi kawa sisi wapweke hapa. Mtoto waki umeandekezi kula kuna jela, ugali ndonto, una chumfi. Sikia wangu. Mena bonge la shori, wanangu linani kubali na. Na bonge la shori. Mambi aje na wenzake basi. Amna una mpika. Ama, ndiyo aje na, au unanibaya ya shalubi. Mashori wakiteja me. Wanakuwa hawana quality. Ah, sikia. Uwe shori wangu na shindaga na skani, tunagonga ngada kama kawaida. Mi de mwangu wali ngada, man. De mwangu wanakula chipsi yai. Tuweza kumbaya. Wanakula sausage, man. Oh, volum. Uwe mbona umechelewa sana? Sinajua lazima ufanye kazi nyumbani kwanza afu ndo utoke. Okay, sasa, wacha tufanye. Sabi. Niambie, baby. Da mwanangu sikia leo nikuwa hosto namna wewe nini tufanye mavito. Bibi nimechoka tufanye kesho. Da kesho. Barida ina noma mwanangu kama njaa. Okay. Amna lote man. Oa kasema ndio najua tumoro mwanangu hakika. Okay, msikize demo wangu. Kwanza umetoswa man. Ah, tuza kumbwa. Umetoswa baby. Uliza kumbwa. Msikize demo wangu man. Sasa wewe, saa yote baby, huyu ni baby ni mnani? Ni mtu gani yu? Mkiangu. Huyu ndo baby? Hmm. Sasa pa unasema yu na mechoka msingisi kwa namna gani? Unjue sisi, mide kama hii lazima tutoke nini, tukapige sorry, sasa ni romani mambia ni mechoka. Kwa hiyo wewe na... Sorry, sorry. Hello. Yes, baby. Niambi. Oh my God. I'm a dad of your candy with some time I'm gonna make me chatter. Niko supermarket. Ya man, nekuitad baby. Hmm, baba tifanyi jioni. Okay, baby. Haya. Huyo naye anakuja mwingine darling. Sasa sielewi ni nani sasa huyo. Wewe kila siku kija ni darling baby baby. Oh, sikia. Wewe, hebu sikizeni. Ulikoronga nani? Dimwangu man. Nani? Ana macho mdola anaitwa Doris. Nani? Doris man. Doris. Namba simia kwangu. Look my number. Anaitwa Doris. Eh? Rafiki zangu unijua anapenda sana nikae nao tunywe tufanye nini sasa ndo maana nimemdanganya hivyo baby. Kwa hiyo wewe unasema huko sokoni kumbe tuko hapa market. Niko na wewe. Ah, dole noma hapa kubali msikio wangu. Ana ana kopi. Wewe wewe. Ni namba ya demo wangu. Mwisho wa namba 2. Wewe ni Dolls man. Do yukoje? Dore, anaumbo kama la mdoli, man. Ana hips, ana lips, ana dimples. Tuza kumbaya, ule mdemu wangu. We? Demu wangu namba hii hapa. Weee. Pigia selfie hapa. Udole ni ebleta. Mwisho salube na mbili yu? Ya, mendoe, man. Tiki wa kumna ngabi, sinu katikati hapa, mwisho salube na mbili, sinu da uyo hapa. Tio, demu wangu, man.
Metangula stendo kati na uli na za mimi, subiri. Nini yote, nini yote hapa, hote sisi washikaji. Ya, mea. Nini mwezi kukazi nguwa, nguwe ni mbonge mimi. Ampigio, simbonge. Ule mwangu bwana, nye vipi. Wee, sikia, wata kusema ude mwaundo. Kila siku mina kesha nae ba. Mwite, mwite, mambi haja. Kama CNN. Mambi haja ni waneshe ni picha hapa. Oh yeah. Simi yangu doku. Sasa hiyo mambo kukunana kunana alafu simu haya mwingine hiyo mwingine hiyo baba Ahmada Ahmada outing someone baby mambo vipi where you are niko nyumbani tu mimi na bombo clat man baby mimi niko maeneo hapa leo hapa kipindi hicho kaskazoni sikia sweetie unaweza kaja hapa kuna pombe nyingi za kumwaga kitu cha extreme nataka unywe pombe paka utosheke kishindikane ingie kwenye chupa au kiona vipi nitakusukuma hata kwenye bari wewe ni okay sikia you know I love you I love you so much kiss me baby mwa sasa wewe kina kati sasa wewe nitakupigia simu ngoja kidogo wewe kuondoka na mimi ya mimi okay take care baby Hai tutamalisha asili. Makisikiti. Hapa naondoka. Acha nende kafate mama mele. Manake hii mkosi. Bibi niko kwenye kazi na mashuka. Ngoja ngoja. Zaka usika. Uko wapi? Nani huku kutoka huko juu huku unaposhuka kwenye nani kwenye bahari? Anjo taratibu tu taratibu tembea kwa mapoze. Oye oye, sikizeni. Jificheni tupate ukweli. Haiwezi kutuchanganya sisi kwa kati kitu kimoja. Sikia, yapo. Hatu hapa mje mmoja mmoja. Wewe usikwe. Hii yake. Wewe unakunywa pombe mimi. Ah. Ukizubaa anaweza kukujia miwani. Tunafoeni vile vile, tunapangwa tu kama matairi, magari. Habari nyingine salama. Sasa kesho kufanya wewe una sita sita kama super blue nini? Mama baby, si niko nimelala tu. Umekuwa mpingo au? Bali. Huduma. Hapo umenifurahisha. No no, huduma hamna. Usipaka sasa hivi. Niambie. Mwaka mpya umeonaje? Nzuri. Unajisikiaje leo kuwa na company nyingi kuliko kuwa na company moja? Baby, mimi niko na wewe tu. Uko na mimi? Una uhakika toka mbele ya Mwenyezi Mungu? Baby, sio hata nikwambie jinsi. Una mapenzi kuliko bahari kubwa yake? Baby, yani nafsi yangu light kama mkono. Jinsi unavyonishika mimi, umeshashika ngapi maeneo yako? Sijawahi. Una uhakika? Wewe. Niko peke yangu. Unataka kuniambia una mapenzi wewe kuliko bahari? Penda sana. Let's come on the corner. Una mudumu. Na vinywaji hamna hapa, si ndiye? Mimi fresh. Okay. Kwa hiyo wewe una uhakika kabisa kwamba mimi ndo wako wako, si ndiye? Peke yako. Una super glue kwenye moyo wako? Itajulikana. Sasa sikiliza. Agiza kinywaji unachokunywa sasa. Mudumu huyo hapa. Mudumu. Mwambie sawa. Sawa, mwambie mwenyewe kwa uso wako ili akuangalie na yeye apate mapozi avutiwe. Amwagize wewe. Mwagize. Unahitaji Savana kilogramu ngapi mimi? Nataka chochote. Unataka chochote mimi? Unataka pala chochote. Ah, na chakula. Wa chakula. Chakula mimi. Saidia chakula gani? Mimi shiba. Umeshiba? Umeshiba? Oya. Bad fast sima ndondoka. Bad fast sima ndondokea. Wewe unatuchanganya sisi pea marafiki kwa marafiki. Nataka nikuulize swali moja. Mara kwanza ulisema uko wapi? Bibi niko kwenye foleni. Kwenye foleni? Sikilizeni nani? Yuko huyu mtu kusikia. Sikilizeni.
Tuliza mama. Usimpige mama. Sio hivyo mimi. Ah, wewe. Nitampasua ya kichwa. Ulisema uko wapi? Bibi niko kwenye foleni. Sasa kama kwenye foleni basi mitaa zimeruhusu. Siwezi. No, bibi. Siwezi kupanga wewe mimi. Sikia. Tulia wewe. Wewe huwezi kutupanga siko na maboga. Sasa sikiliza. Bali dhaba bali asi nyingi jamani. Wow, bibi. Ile ndio cha kaulini kuna mtaroba anzi eto mbali kama utibu. Unaona wewe ni mtu wa promotion. Aba 1000 mmoja ami una na urudi. Mimi na nija jilani mwenye imani. Nafuta mpenzi wangu Dori. Huu ni mchina au mjapo? Wewe Dori, unafanya nini hapa? Mtoto Dori, mpenzi wangu. Nani? I love you mpaka nachoka. Nani? Mtoto Dori. Unaonyesha kwa ngojo tusimbue ndio. Unataka kule boya ndio. Anaangalia hapa kati. Oya, wanangu wewe. Salute bwana. Nimenyosha mikono juu. Ndio. Anaangalia hapa kati. Sawa. Anaja ilithi kwa ajili yake. Ilikweli checha wangu. Du. Katika mabwana zako yote huyu namba 0 na. Checha. Akina na mind hivyo hivi. Kuna mvuto ma. Iliza mtoto. Najitoa mwanga mie kwa ajili yako. Inata nguvu za kupigana na watu mie. Waniwa. Tori waniwa. Nanyoni. Itawe lako. Umili ya madhira yako. Kuna ukimu yoyo. Kupima. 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 Kupima